igashukuriwe borosi yagatome yasiye tu asoko borochi nyumba chiake bara yegoirwe nganyara kabaga kane ki walitkolya rano mo DCC Sameta Sub County Moses Muroki Muyuri imeya bisi ya yeme itumbe Sameta ime county ya Kisii. DCC Muyuri ni gabori ya bayibuli kore ni abaroki wocha aseskure yo asoko cha kama soma babuna gotomanya muri kito Sagne Kerosi Thomas. Niho eskuru ya getome primary school eikonye siekire ya nerekoba eko igorole mulioka. Ukwana na eta television, DCC Sameta Sub County, omusike Muloki Moses, nigagote wauna eskuru iyo nigagabeteko siekwa, magega yeskuru iyo eta wade jisho, nabago mu public health officer kuru wababa sub county, agaikase eskuru iyo, nabago kalire ya akanyoranga maine eskuru iyo eta wade jisho. Asobga ngobwo niko abeto yesika na boygo abana bakagendanka kurunga kiyo mpaka bono iga abana ninka bale kore dego ikiralit kuliale ro ni yesu kuru ya nyare koba eko iguru bene kwa majina naito Moses Muroki Muyuri deputy commissioner Sameta Sub County. Kuhusu hii shule ya Gitome, ni shule ambayo ilikuwa imefungwa kwa sababu ya hawakuwa na vyo, na kwa hivyo public health akaonelea ni heri afunge kwanza ndio sasa hiyo itengenezwe. Kutoka wakati huo tulipata pesa kutoka kwa mheshimiwa, pesa ya CDF, wanatengeneza store moja. Vile vile tukapata ufadhili mwingine ambaye pia anatengeneza hiyo choo, na ninavyo ninavyosema saa hizi ni kwamba tayari jana tulienda pale na tukaangalia vile ambavyo kunaendelea, na tukapata kwamba hizo choo saa hizi zimekamilika na watoto wamerudi shule, na public health alienda na kaangalia pia kaona kwamba wako sawa na watoto tayari wamesharudi shule. Na tunashukuru wafadhili ambao wamekuja kwa haraka kuona kwamba hao watoto wamerudi shule bila kuchelewa sana. Kile ambacho ningetaka kusema ni kuambia wazazi sasa shule Gitome imefunguliwa bila ambavyo ilikuwa imefungwa, na warudishe watoto shule ili waweze kuendelea na masomo yao. Nafikiri hakuna kitu ambacho wanapaswa kuja nacho, walikuja vile tu walivyoenda, warudi shule. Kuripoti ya ETA Television, television ya Meru Borobwa Usi Amonensengima, kuru eskuru yoboroso ya Getome, meya Mukwerero location, Sameta Sub County, meya Kisii County, oyo nomu radio ino, Sagne Kerosi Thomas.